Pia nataka kuchukua hii nafasi kuomba msamaha Governor Nadhif Jama kama nimemkosea kivyo vote, ndo tuweze kuendelea kufanya kazi kwa madhumuni ya watu wa Garissa. You are a true leader, just like your father was. Marka Wadmasantai, we really appreciate your leadership, you know, example. Wadmasantai, thank you very much. Nataka ni mshukuru mzee Ali Korane. Kwa ajili yake, kwa ajili ameamua kusameheana na ndugu yake Duale. Hata sisi kama viongozi wengine wa Garissa, tunataka kufuata hiyo mwenendo, tusameheane na tuungane kama watu ya Garissa. Muko tayari? Kwa ajili ya hiyo, hata mimi nataka kuomba msamaha kutoka adhari yangu Ali Korane. Kama nimekukosea, nasema pole sana, na tuko tayari kufanya kazi pamoja. Pia hapa tumezungumza juu ya sisi kuwa na umoja. Tumesameheana viongozi wote ambao wamekusanyika hapa, kwa sababu unajua wakati wa siasa ambapo ulikuwa kumepita, tulikuwa tumetawanyika na ni kawaida ya siasa kutawanyika. Lakini leo tumekuja pamoja na tumekubali tusameheane na tufanye kazi kwa niaba ya wananchi. Kama mlivyoona leo, pia ni siku furaha kubwa, ikiwa sisi tukiwa leaders wa hii county tumeshikana mkono tukisema kwamba tuendelee kazi yetu kwa nia nzuri, kwa njia nzuri, ili watu wetu wafaidike hizi miaka mitatu ambayo zimebakia.